Obera wachebu. Hey, zembera mnyonyo. Obera mnyonyo. Hey. Ee, hey, ene wabera ba mchebeni. Seyo, musebe tabera mnyonyo. Ee, hey, aberao. Ya aberao, nakachero. Abera nakachero. Ee. Hey. Hey. Ikatize mbera mnyonyeri. Oenda kuchente. Sete, mpola apole. Okora. Ya? Okora. Hii, kula. Kati okora chene, michana. Ee, hey, nzizo kumbanja chitao. Tato mbanja. Ee. Hey. Ayo, tachachula. Oyo tachachule no majibu debu. Tinda ku. Tana na takara kupa sete. Tachachula kubanga tabela uo. Mwana chokera dala. Wacho yokera kutata uo kubibuote. Chimu wakera konjo kera majima. Tabela. Chia chila gamu tasasula. Abela malaba na chachula di. Akuma ochiro na maana daingi ila kumacha. Chokama ya zeo nga namula vichiro. Ya jeyo ya kende kumacha na agenda kubachi. Katu wadu poji anko wange ya nakuchachula. Anko uya liwe. Wadu wano anko wango mlani. Ajenga tata tariu. Wow. Dina ku walu anko ajanga sita utali. Tata wajia ajia echiro na vena we chiro na lio kakupa mama. Kawe manyaka da uotu kesele jo. Woya gana kumanyuma nono dalabi. Ayo gena ibi ina kubu ino. Woya gana umanye vyo munda. Kakati kakuhuze. Tata uwa kuma we chiro. Tuhi nacho ulida. Mbeda mpulida kupa mama mama na kaba. Wow. Ewa weya ye mkute nje ururu. Yeta tata kaina cha njega. Mga tata unu. Tamukubi tamumbuni ya simukubi sa. Ya unabu. Ina chamga mama kanya kumule tu mpulira mpulira ndalira hata kati afati wa yewa agenda afona kati ni otata kati kagenje yi anka agenda kuja ne ako ya amira anko nyo ne ako na yakuba mama naita mkuba nyonga tata anka akwa mkuba atia mkuba ampola ampola atia amama abataka abanyota ku bandu Tishi obaka baka akoza akasango katini. Ndo jela mtamunyija nyo na yeba nanga anyija tata. Kuba nyo ho. Ata akubira ndala. Elanze chemanyi. Singa tata afa mama jakuba mchanyofu. Jidamfe wanu njagala kenda. Nyo no nela kulabu. Owai. Wanji. Zembuza. Iye. Akati. Tom nyo nyo degeri mama jingiri jiba mkuba mkuba angu uo. Ya mkuba atia. Ya anko ya kuba umbi itibinja. Mama takaba. Akaba mwela. Atia. Uwi. Atia. Uwi. Kali kusose. Uwi. Abena fecha kufecha. Seta kaba ya dara. Kama sinji kaya mamuruma. Chie wikaba na chengi kwa na umkira. Ate ako. Ako ye watu wakuba na tata. Mitabuka. Odeo mchaji ya chapa. Katomai kwe chingo kwa gala. Alipa. Mchinga kwa gala anko. Era mchabili la nyoka toa. Inako. Kutata wane anko. Aliko wadi ya gada vire wu. Njaka la nyo anko ya ba chingo vire wu. Tata wana kutatomu kuta, wagala. Tata tasishimweta la kube chichibu chaina. Tata waba kwa mama batu goba wu. Baba kuba. Na yono anka anka. Waje mwana kaje baba kuba. Watu kome na mchimutiro ponga bali mchichene. Na hiyo anko tafa ayo ya kuba mama anga wetu. Katula ba. Mama tawa gana chibashekezo yu msajja kubida hao. Mukama. Wala msajja bayi no msa wevi kesuka. Mulo wazawani miakumo mya ya limuko. Ladies and gentlemen, together na magano rock satoru jovu. That's the other talk I'm thinking. Thank you.